No, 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 asante uh, mweshimua spika nimesimama kuambatana kifungu nambari 471 cha kanuni za bunge la seneti nimesimama kutoa taarifa hii kuhusu hali ya uchumi wa kaunti ya mombasa na kaunti jirani za kilifi kwale taita taveta makweni kajiado hadi machakos mweshimua Speaker kaunti hizi ule tunaoita ukanda wa kaskazini yani kwa kiingereza Corridor ya barabara ya afrika ukanda huu unaanzia katika bandari ya mombasa na kuelekea mpaka nairobi kampala kigali bujumbura goma na juba katika nchi jirani za, za kongo na sudan kusini mtawalia. Kwa hivyo Mheshimiwa spika ukanda huu ni muhimu wa biashara na makazi ya watu Mheshimiwa spika bandari ya mombasa ni kiungo muhimu katika uchumi wa kaunti za pwani

iwapo biashara bandarini ita, itapungua mapato ya kaunti hizi mheshimiwa spika yataathirika kwa sababu kaunti hizi zinategemea pakubwa mapato ya, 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 ya biashara ili kusaidia na zile pesa zinazotoka kwa serikali kuu Mheshimiwa spika japokuwa bandari ya mombasa imepanuka pakubwa na imejenga kituo cha kisasa cha kupokea makasha yani container terminal na pia ina reli mpya ya SGR kusafirisha makasha kutoka kutoka bandarini hadi sehemu zingine nchini wakazi wa mombasa wameathirika pakubwa na maendeleo haya kwa sababu hawapati faida yoyote na na bandari hiyo na shirika ambalo haliwajibiki kwa mombasa kwa njia yoyote Mheshimiwa Speaker swala la ajira kwanza limekuwa donda sugu japokuwa makao makuu ya shirika la bandari ni mombasa wakazi wa mombasa hawapati ajira kutoka shirika hilo hakuna uwazi katika uajiri katika shirika la bandari ya mombasa vilevile kituo kipya cha makasha kinafanya kazi hivi sasa lakini wafanyaji kazi walioajiriwa asilimia sabini ya watu wa mombasa haijapatikana vilevile mheshimiwa spika biashara pia wamepokonywa wakazi wa mombasa makasha yakiteremshwa katika meli yanapakiwa moja kwa moja kwenye uh, reli au mabohari ma, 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 ya sgr na kusafirishwa moja kwa moja mpaka nairobi hii imesababisha makampuni mengi ya magari ya kusafirisha mizi, mizigo kukosa biashara hivyo basi kusababisha kampuni hizo kufunga biashara madereva wengi na wasaidi wao wamekosa ajira na hii imesababisha mapato ya kaunti kupungua kwa asilimia kubwa kwa sababu mashirika hayataweza kulipa ushuru kwa kaunti ya Mombasa. Vile vile Mheshimiwa spika zile kaunti jirani ambazo zinategemea biashara biashara pia hiyo imepungua. Serikali Mheshimiwa mwongozo ni vipi wafanyabiashara watalipa ridhaa kwa hasara wanazopata wala kupewa miradi mbadala kuendeleza biashara zao eshimua spika tumeona katika sehemu nyingine nchini wakazi wakifadhiliwa pakubwa na serikali kwa mfano serikali ilipopinga ilipopiga marufuku kuingiza miraa nchini, nchini, katika nchi yao serikali ilitoa pesa nyingi kuwapafidia wakulima wa miraa katika sehemu zile zinazokuzwa miraa vilevile mweshimua spika viwanda vya sukari ambavyo vingi viko katika hali maututi eh? vimefadhiliwa pakubwa na mabilioni ya pesa na serikali ili kuwalipa wakulima wa miwa mipango kama hii mweshimiwa spika haijakusudiwa katika kaunti ya mombasa wala kuwasaidia wakazi kwa jambo hili jambo la kuhuzunisha kabisa mweshimiwa spika ni kwamba waziri wa uchukuzi mweshimiwa uh, macharia alijipiga kifua akisema kwamba amefaulu kuondoa magari elfu tatu ya mizigo barabarani na hivyo huwafuta kazi zaidi ya watu elfu sta wanaotegemea biashara kazi hizo mweshimua spika hatukatai kwamba reli ya hjr imesaidia pakubwa uh, biashara ya kuleta makasha nairobi kitu ambacho tunasema mweshimua spika ni kwamba lazima hjr ipewe, eh, ipewe iruhusiwe kufanya biashara sawa na wafanyi biashara wengine wa kwa mfano biashara ya, mi, ya kusafirisha mizigo isitolewe kwa sgr peke yake itolewe kwa, ma, kwa, kwa biashara za watu kibinafsi ambao walikuwa wanaleta mi, mizigo hiyo nairobi na kwengineko bila kus, na ya kushurutishwa na serikali hivi linavyoongea mheshimiwa spika ni kwamba shirika la bandari ya kpa wametoa arifa kwa waleta kwa, kwa mizigo aina ya sukari mchele E, ngano na vingine vyote kwamba hawana ruhusa kupeleka mizigo hiyo kwa zile CFS ambazo zilikuwa zimefunguliwa kusaidia kupunguza msongamano katika bandari ya Mombasa. Mheshimiwa spika Mombasa tuna changamoto nyingi. Tuna changamoto za kiusalama, madawa ya kulevya, itikadi kali na ugaidi, uhalifu aina mbalimbali na isipokuwa na isipokuwa hatuna uh, uh, ufisadi wa hali ya juu kama vile ku, kuiba ku, ku, ku pesa za mabwawa matatizo mengi ni ya kijamii jiji la mombasa linaendelea kufa polepole pole, hatua has, za haraka mji utakuwa gofu biashara ya utalii ilikufa zamani eshma spika sasa utalii uliopo ni wa kenya kutoka sehemu nyingine nchini kutembelea mombasa hii bandari meshma spika umekuwa umekuwa ndoto kwa watu wa mombasa na iwapo mradi huu uta, uta, utafanywa kwa haraka mheshimiwa spika itasaidia pakubwa kuongeza mapato ya kaunti ya mombasa kwa hiyo mheshimiwa spika ninapendekeza swala hili lipewe kipaumbele na lipewe uzito Mheshimiwa spika naomba unilinde na seneta cheriot na seneta pogisho na dadangu seneta abshiro Uh, senators, the, the the topic that is being discussed or uh, the statement that is being made is uh, very important. So it is good that uh, we discuss or we consult in low tones. Thank you, Madam Speaker. Miss Ma Speaker, na kwamba sawala hili lipao pa ombele, kwa sababu mapato ya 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 mombasa yakipunguwa inamaana kwamba huduma kwa kazi ya wa mombasa zitapunguwa. na lengo la kuleta ugatuzi kuleta maendeleo katika maeneo tofauti tofauti halitatimia mheshimiwa spika ningeomba kamati ya fedha na na bajeti pamoja ile kamati ya ugatuzi ichunguze swala hili kwa, kwa kindani kwamba hatua mwafaka zinachukuliwa kuiokoa mombasa tusisubiri mpaka uh, mji ufe ndio tulete mitambo ya kufufua na kuchunguza ilikufa vipi asante spika kwa fursa hii